Murathe wamesema sasa wanapanga vile ya kwenda kuuza Jubilee kwa soko kuuzia ODM. Sasa nikulisema, dear sister. Haijawahi kufanyika duniani kwamba eti chama ya serikali inaenda kupigwa munada inunuliwe na chama ya upinzani. Sasa nikulize, what logic? Chama ya Jubilee iko na wabunge zaidi ya 200. Chama ya ODM iko na wabunge 70. Sasa inawezekanaje chama chama iko na pale handshake ilipofanyika baada ya DP chama hiyo ya watu 200 ikanunuliwa na chama ya upinzani chama ya watu 70 surely sababu si ndani Sasa hapo ndio tuliona kimeumana. Ndio tukaona sasa lazima tujipange na tukasema tutafuatilia ile sera mimi na rais tulipanga mbeleni ya